Kilicho ndani ya nafsi kinaweza kubadili moyo katika matamanio ya macho. Ni nani angeyajua haya kwamba picha na sura katika sarafu ni sawa na matendo yatokanayo na fikra? Mimi sitaki ndo wazimu ndani kwangu. Pesa zake ndizo zinampa kibali. Badilisha nguo. Ndio siwaelewi kabisa. Toka nje. Are you waste money for no reason? Na wahenga walinena, kipenda cho roho hula nyama mbichi. Things you don't understand. Nisamehe mwanangu. Ni filamu bora ya kitanzania yenye ubora na viwango vya juu iliyosheheni wasanii wenye vipaji kuliko unavyodhani. Kutana na BMK Tourist. You cannot run away from death. Shabani Kilima. No, my heart is so painful because of the death of my daughter. Maarufu kama Junior. Shukrani Juni. Nasbuje tata shilingi 50 mezani mwa. Wewe ni kweli? Hamis Salum. Tukutana ofisini kama na madai. Christabella David. Winifred maarufu kama Ngorosho. Na wengine wengi. Sasa ipo madukani, pata nakala yako.